ambaye anayeswarifu ulimwengu namna anavyotaka jalla jalal. Hatuna budi kurudisha shukrani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anayetuneemeshea neema mbalimbali, neema za dhahir na neema za batin. Zaidi ya kutoa shukrani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sisi, kwa sababu miongoni mwa neema ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alizoziridhia na akazichagua ziwe ni katika neema zake na waja wawe ni wenye kuzifata neema kama hizo, neema ya Uislamu. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipotuambia ndani ya Qur'an, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wewe kuwa Muislamu ni neema tosha. Kwa uchache sema alhamdulillah. Ziada ya kurudisha shukrani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni siku zote daima uwe chini ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, uwe chini ya maamrisho ya Mola subhanahu wa ta'ala. Ikiwa leo insha Allah kwa hizi dakika chache mada yetu tutazungumzia Tasua na Ashura, siku ambazo kwamba zimetukabili mbele yetu, na kwa kuwa tumo ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza kulingana na kalenda ya Kiislamu, tukiwa alhamdulillah tumemaliza mwaka wa 1447 na tumo ndani ya mwaka 1448. Ni neema. Ikiwa 47 umeufunga, ni suala juu yako, umeufunga namna gani na uliumaliza namna gani? Hilo ni kati yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa umefungua 48, umejipanga vipi baina yako wewe na Mola wako subhanahu wa ta'ala? Yapi ambayo kwamba ni targeti yako na wewe angalau mwaka huu Allah subhanahu wa ta'ala akikuafikia uwe utakuwa umeyatekeleza? Hili pia nalo ni suala lako na maamuzi yako juu yako, kwa sababu mwanadamu yuko katika safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tasua na Ashura, ambayo Tasua inakuwa ni siku ya 9 katika mwezi wa Muharram na Ashura inakuwa ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Bimaana tangu mwezi uandame utahesabu mmoja, ukifika 9 ndo Tasua na ukifika 10 na Ashura. Hizi ni siku ambazo kwamba zimethubutu kupitia maneno ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi zote mbili zikatajwa na bwana huyo mmoja Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhuma wa arda. Tasua na Ashura, ukisoma surat Ibrahim, Mola subhanahu wa ta'ala anasema wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbushe Mtume Muhammad, wafasi wako waelezee bi ayyamillah, kwa masiku ya Mola subhanahu wa ta'ala. Masiku yapi ya Mola subhanahu wa ta'ala? Ni masiku ambayo kwamba Mola alidhihirisha na akaonesha kudra, uwezo wake jalla jalalu na irada yake. Wakati Mola anapotaka jambo linakuwa na likawa, ataliambia kuwa na likawa. Wakati Mola subhanahu wa ta'ala akitaka kufanya lolote bila kumuuliza yoyote, bila kumshauri yoyote, Mola subhanahu wa ta'ala ataweza kuyafanya. Na katika Tasua ama Ashura yalitokea haya ama hizi sifa za Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hizi dakika tueleza kuangamizwa kwa Firaun na kuokolewa kwa Musa, ili tuone irada ya Mola subhanahu wa ta'ala, tuone qudra ya Mola subhanahu wa ta'ala. Qur'anul Karim ni kitabu ambacho kwamba kimepewa ummati Muhammad, na hikma ummati Muhammad kupewa Qur'anul Karim ya kuwa ummati Muhammad ni watu wasomi. Ndo aya ya kwanza Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipoteremshiwa wahi aliambiwa iqra, soma.
bimaana wenda kuongoza watu ambao kwamba watakuwa kila siku, kila kukicha wanafanya research, wanakuwa ni wabinifu katika masala ya elimu. Ndio ummati Muhammad ni umma wa kusoma, wakapewa Qur'anul Karim. Bila usomi hauwezi kuelewa Qur'anul Karim, bila kuelewa huwezi kuifahamu Qur'anul Karim, kwa sababu Qur'ani inahitaji usomaji. Qur'ani inahitaji mtu akae chini apate kuielewa. Na ikiwa wewe ni mfasi wa Mtume Muhammad, ni jukumu lako usome, umepewa Qur'ani. Kwa nini? Qur'ani imeeleza quruni almadhiya, zama zilizopita. Zama zilizopita Qur'ani imeeleza. Ikiwa hujaisoma ni wewe na utaulizwa na Allah. Baada ya kusoma Qur'ani, wewe kama mfasi wa Mtume Muhammad, Mola akakupa jukumu lingine. Wewe utakuwa ni shahidi, ni witness wa umma zingine siku ya Kiyama. Utakuwa vipi shahidi ama utoa ushuhuda wakati uisome Qur'an? Bimaana haiwezekani. Ni lazima tuisome Qur'anul Karim, tuelewe habari za watu ambao kwamba waliotutangulia, ambao kwamba waliokuwa nyuma yetu. Na miongoni mwa hao watu ni watu wa Musa ama watu wa Firaun. Zama hizo, namna Allah anavyoteleza katika sura Taha, katika Masr kulikuwepo bwana mmoja ambaye kwamba ni Firauni Jabbar. Firauni ambaye kwamba ujabari wake ulipelekea akajiita Mungu. Na Allah jalla jalalu ni mwingi wa rehma. Allah ni mpole na Mola anatupenda. Waweza ukamkosea namna utakavyomkosea, ukatupa mipaka katika kumkosea, na wengine wanamkosea mpaka Qur'ani yenyewe huraruliwa kwa kukosoa adabu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni Ar-Rahman, ana jina linaitwa Ar-Rahman. Maana ya Ar-Rahman, anawahurumia wema na waovu hapa duniani. Utapata mtu ni mwovu, ni togha, ametupa mipaka, lakini jalla jalalu bado anamhurumia, na bado Allah anamtaka, na bado Allah anamhitaji, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni Ar-Rahman. Firaun ni katika watu waliokuwa ni majabbar. Kando na kuwa majabbar, ni katika watu Allah aliwaneemeshea, akampa mali, akampa ufalme, akawa yeye anajigamba na kiburi chake, kwa kuwa amejisahau yeye ni mwanadamu. Na tunao watu kama hawa. Mola anapomwinua kidogo, ima nasaba yao ni ghali, atakuwa na kiburi. Ima amepata mali kiasi, atakuwa na kiburi. Ima amepata cheo kidogo, atakuwa na kiburi. Rudi ukamsome Firaun aliyepewa cheo na Allah subhanahu wa ta'ala. Alipofanya kiburi alifanywaje na Allah? Kwa sababu kiburi ni sifa ambayo kwamba hufai, hatoka wa namna gani, hufai kuingia ndani yake. Ukisoma hadithul Qudsi, Mola anatuambia, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalamu akitusimulia, al-kibru ridai, kiburi ni kishale changu. Mola anasema al-kibru ridai, kiburi ni kishale changu. Bimaana wewe unapotaka kujifisha kiburi, wachukua kishale cha Allah. Wala adhamatu izari, na ukubwa. Kuna watu wana maradhi ya kutaka ukubwa. Elewa, wala adhamatu izari, Mola anasema ukubwa ni kikoi changu. Faman nazani wahidu minhuma alqaituhu fi nnar, yoyote atakayenivua mmoja katika hizi mbili nitamtupa motoni bila ya kujali. Firauni akavaa nguo ya Allah, akajivisha nguo ya Mola subhanahu wa ta'ala ya kiburi, akawa hambiliki, akawa yeye ndo kusema anafanya anavyotaka. Kuna bwana mmoja akaja akamwambia Firaun, kuna habari katika Banu Israili hawa kutazaliwa kijana ambaye kwamba atakuja kumaliza ufalme wako. Na siku zote wafalme kitambo akiwa na wasiwasi, ufalme wangu umalizike, na tena nishatajua ni kabila fulani litakuja kumaliza ufalme wangu. Kalla wa hasha, haiwezekani. Bimaana hilo kabila nitapambana nalo. Kwa kuwa Firauni alikuwa na amri ndani ya Masri, lile kabila kila mtoto wa kiume alikuwa akizaliwa anachinjwa.
na kabila la Banu Israil ndio lilikuwa kama kabila linalojenga mabarabara, kujenga majengo, walikuwa na nguvu. Yani Firauni analitumia katika kutumikia nchi, kwa sababu anawachukulia ni watumwa, anawadhalilisha na kuwatesa Banu Israil. Sasa alipopata habari kuwa kuna mtoto atazaliwa, na mtoto katika Bani Israil ndio atakaye kuja kumaliza ufalme wangu, akaeka adhabu ya pili ya kusema kila mtoto wa kiume anayezaliwa katika Bani Israil achinjwe. Wallahi kazi kafanywa na jeshi lake. Jeshi linatoka kila sehemu, kunazaliwa kijana anachinjwa. Huu bwana alichinja watoto wa kiume kiasi cha kuwa ilifika hadi Banu Israil vijana hakuna tena. Wale waliokuwa vijana wanazeeka, nguvu zinamalizika. Baadhi ya mawaziri wake wakamfuata Firauni, wakamwambia, wajua itabidi upunguze kuchinja kwa sababu tutakosa hata wenye kujenga barabara, kwa sababu vijana sasa wanamalizwa. Firauni akasema basi nitapunguza, mwaka moja watakaozaliwa mwaka huu sitochinja, watakaozaliwa mwakani nitachinja. Ndio riwaya zikaja za tarehe. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam akabahatika kuzaliwa katika mwaka ambao kwamba wa kuchinja. Zokashangani kuambia kubahatika. Na Haruni ambaye ni nduguye akapata bahati ya kuzaliwa katika mwaka ambao kwamba Firauni hachinji. Hawa ni mabwana wawili. Ndo hapo utaona kudra ya Allah, utaona irada ya Allah. Si wewe unachinja, si wewe hutaki ufalme wako umalize, nitakayemleta malizo ufalme wako nitamleta ule ule mwaka ambao kwamba unachinja, na atakuwa na mwenzake. Musa alayhi salatu wassalam kwa haraka akazaliwa. Alipozaliwa mamake akawa na hofu, mtoto wake atachinjwa. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Qasas akamwambia mamake, chukua huyo mtoto umweke katika kisanduku, umweke katika bahari. Mama na mapenzi yake na wasiwasi, mwanangu mdogo. Allah akamwahidi akamwambia, wewe mpeleke na atafika kwa adui wangu na adui wake, na itafika wakati nitamrudisha kwako wewe mtoto wako. Mama akafanya namna wahi ulivyoeleza. Mtoto akawa ni mwenye kupita baharini, akafika kwa Firauni. Wewe si wataka watoto wa kuchinja? Allah amekuletea huyo mchinji. Kazi ya Mola ni ndogo, kwa sababu sisi ni viumbe vyake, anatuelewa na anatufahamu. Mola akajalia mapenzi katika mke wa Firauni, Asia, akawa amempenda yule mtoto Firauni, lakini akawa amekataa. Akamwambia kijana cha Bani Israili auliwe. Mama akamwambia, la, hatuna mtoto, tumchukue awe mtoto wetu. Kawaida mwanamke kumtuliza mwanamume kwa maneno matamu ni haraka. Firauni akawa mwenye kukubali, wakawa ni wenye kumlea Musa alayhi salatu wassalam. Na kiswa mamaka akawa anakuja anamnyonyesha na huku analipwa, kwa sababu Musa alikuwa amekataa maziwa ya mwanamke mwingine mpaka alipoletewa mamake. Musa alayhi salatu wassalam akakuwa katika nyumba ya Firauni al-la'in. Musa katika kucheza na Firauni, na yeye ana wasiwasi. Ndio Firauni Mola alikuwa amempa akili, huwa kitu anakishtukizia kabla hakijatokea. Allah alikuwa amempa fikra, amempa akili ya ajabu. Siku moja wanacheza na Musa, yule Musa akamshika Firauni ndevu zake, yani kwa nguvu hivi kama mtoto, akazitikisa. Firauni akahisa, akasema hapana, hili si jambo la kawaida. Akamwita mkewe, huyu mtoto paka tumchinje. Mtoto hawezi kunishika ndevu zangu hivi. Mama anamwambia ni mtoto, mwacheza naye. Akasema la, paka nimpe mtihani nijue ni mtoto ama. Akaitisha tende na moto, kala moto likaletwa mbele yake, alafu Musa akaambiwa chukua. Kwa kuwa ni mtoto alikuwa amekuwa anabainisha huu ni moto na hii ni tende, Musa akawa anapeleka mkono wake kwa tende. Jibril alayhi salatu wasalamu, Allah pale pale akamtuma, akapiga mkono wa Musa ukani wenye kuchukua kala moto. Musa akawa ni mwenye kula lile kala moto likamchoma. Ndio utapata katika da'wa yake alikuwa na thatha na alikuwa si mfasaha katika kuongea Saidina Musa alayhi salatu wasalam. Akakuwa mpaka alipokuwa mtu mzima, yakatokea kutokea kabaina maka watu wawili waliopigana,
Saidina Musa akataka kuwatetea baina yao ili wasipigane. Saidina Musa alayhi salatu wassalam akasingiziwa kuwa ameoa, ikawa mwisho ni mwenye kutoroka sehemu ya Firauni, akawa nenda zake sehemu za Madian. Firaun akawa hapa ameachana na Musa, na alikuwa ameweka jeshi atafute Musa afanyeje au wawe. Musa baada ya kwenda muda mrefu ameenda zake Madian, amekutana na Saidina Shuaibu alayhi salatu wassalam. Sasa ashakuwa mtu mzima, ameoa. Allah subhanahu wa ta'ala anampa risala, anamwambia Musa, nataka nikutume kwa Firaun. Ukisoma suratu An-Nazi'at, hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa idhhab ila firauna innahu tagha. Musa, nataka nikutume nde kwa Firaun, ametupa mipaka, amezidi. Firaun anafanya madhambi mno, innahu tagha. Kisha Mola akamwambia katika kwenda kwake, utakapofika usimtolee ukali, mweleze maneno yalolaini, maneno ya hikma, ili apate kuniamini mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Saidina Musa amwambia Mola, nitabeba ile jukumu Mola wangu, lakini ulimi wangu si mfasaha, sijui kuongea vizuri. Nina ndugu yangu Harun, naomba nitume pamoja na yeye. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, basi nimemchagua Harun, endeni kwa Firaun mpate kumlingania. Wakaondoka kama bwana wawili na miujiza waliopewa na Allah, mpaka akafika mbele ya Firaun, mbele ya mtu ambaye kwamba ni jabari, hataki kujua. Musa akaanza kumsomea aya za Allah subhanahu wa ta'ala, muamini Mola wako. Firaun amuuliza, ikiwa mimi si Mola, Musa ni nani Mola? Musa anamwambia, Mola wangu mimi ndo Mola wako wewe, Mola aliyeumba mbingu 7 na ardhi 7, Mola ambaye kwamba ameahidi waumini watakaotenda mema kuweka peponi. Firaun akasema, hayo yote nayaweza. Na walikuwepo watu kama hawa. Kamsome tarehe ya Namrudh. Namrudh alimwambia Saidina Ibrahim, Mola wako yuwafanya jambo gani ambalo kwamba mimi Namrudh siwezi kufanya? Ibrahimu anamwambia Namrudh, Mola wangu anaua na anahuisha. Angalia akili ya mwanadamu. Namrudh akaita wafungwa wawili, mmoja akamuua na mmoja akamwacha. Akamwambia, hilo pia na mimi nimelifanya, ikiwa Mola wako analifanya na mimi Namrudh nimelifanya. Ibrahimu akaangalia akili ya huyu haiko sawa, akamwambia, Mola wangu mimi anatoa jua kuanzia mashariki likaenda magharibi. Sasa na wewe Namrudh, toa hilo jua kutoka magharibi liende mashariki. Fabuhita alladhi kafar, akadangana, akawa hajui afanye nini. Firauni anaelezwa na Musa Mola ni nani, anaonesha kiburi chake na kusema, nitatengeneza ngazi ambayo kwamba itakayonifikisha kwa huyo Mola wako nipigane na yeye. Sasa ikiwa ona kiburi, kuna watu wampita kiburi zaidi yako, mithluka yujad. Ikiona dharau, kuna watu wamepita kabla yao. Soma Qur'an, tumeambiwa sisi ni umma wa kusoma. Kapitia Qur'an uone namna watu walivyokuwa na viburi na Allah akawaeleza. Firauni amwambia, naweza nikatengeneza ngazi nikapambana na huyo Mola wako unayesema. Allah anasema katika sura Taha, walaqad ra'aynahu ayatina kullaha, hakika Firauni tulimuonesha aya zetu zote. Firauni hakuna kitu hajaoneshwa. Waliletewa adhabu ya churachura, ikawa mji mzima umejaa churachura. Wakaletewa adhabu za kummal, wakaletewa adhabu mbalimbali, subhanallah. Lakini Firauni akakataa. Ilifika wakati watu wakienda kunywa maji yanabadilika damu kwa ghadhabu za Allah, na yote hakutaka kumwangamiza pale pale, alimuonesha ili Firauni arudi nyuma apate kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Firauni akawa mwenye kukataa na akamwambia Musa, nataka tuwekeane challenge, mimi na wewe tushindane, tujue mkweli ni nani. Wakaekeana ahadi, siku fulani wakutane, kwa sababu Musa alipomuonesha miujiza akamwambia,
wewe umekuja na uchawi wako kututoa kwenye ardhi yetu? Wewe umekuja na uchawi wako kututoa katika ardhi yetu? Basi na mimi nina wachawi wangu, nitawakusanya. Nataka tukutane siku maalum, tukusanye watu, mimi nishindane na wewe. Basi Musa akawa ni mwenye kubali, na siku ikafika wakawa ni mwenye kushindana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wala yuflihu sahiru haythu ata, mchawi hawezi kufaulu mimi Allah amri yangu ikija. Firaun alishangazwa na nyoka ya Musa alayhi salatu wassalam, fimbo ile alipoiachilia, akawaambia wachawi wake, na nyinyi achilieni vitu vyenu. Wakaachilia vikamba vyao, vikabadilika nyoka. Allah anamwambia Musa, usibabaike, kwa sababu mitume ya Allah katika sifa zao hawafai kubabaika. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipogura kutoka Maka kwenda zake Madina, alijificha katika ghar, katika pango. Sayyidina Abu Bakar anamwambia, ya Rasulullah, lau hawa makafiri mojawapo hata angalia chini atatuona. Angalia mtume anamwambiaje Abu Bakar, la tahzan inna Allah maana, usibabaike Abu Bakar, Mola yuko na sisi, hawezi kutufedhehesha wala kutuacha. Musa Allah anamwambia wala yuflihu sahiru haythu ata, mchawi hafaulu amri yangu itakapofika wewe Musa. Basi vile vinyoka vidogo vidogo vyote vikamwezwa na nyoka ya nani? Ya Musa alayhi salatu wassalam. Wale wachawi wakajua ile fimbo ya Musa si uchawi, na wakamwambia Firauni mbele yake, amanna birabbina faghfir lana khatayana, tumemwamini Mola wetu na tusamehe makosa yetu. Tumemwamini Mola wa Musa na Harun. Firauni akawageukia, aliwaambia, muamini nani? Hamjui Misri nzima ni yangu? Munaamini kwa ruhusa ya nani? Adhabu nitakayowapa, nitawakatakata viungo vyenu kinyume nyume. Utakatwa mkono wa kulia, utakatwa sikio, utakatwa mguu wa kulia, utatobolewa, yani atawakata. Hiyo ndio itakuwa adhabu. Wakamwambia hao wachawi kumwambia Firaun, wewe fanya unavyotaka, wewe fanya unavyotaka, wewe unahukumu tu haya maisha ya dunia, lakini siku ya kiyama mwenye kuhukumu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akamwambia Musa, chukua Banu Israil upate kuondoka nao sehemu kama hiyo. Musa alayhi salatu wassalam akaondoka na Banu Israil kwa hali ambayo kwamba ilikuwa mbaya, na huku Firauni adui wa Allah anamfukuza Musa kutaka kummaliza, kwa sababu amemfedhehesha na kumuonesha yeye ni mwanadamu na ni kiumbe cha kawaida. Musa kuondoka, akafika mpaka kwenye bahari, na jeshi la Firauni linakuja. Watu wakaanza kumuuliza Musa, tuenda kufanyaje? Mbele ni bahari, nyuma ni Firauni waja. Akamwambia, inna ma'i rabbi sayahdin, niko na Mola wangu ataniongoza. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa, idhrib bi'asaka alhajar, idhrib bi'asaka albahr, piga fimbo yako kwa hiyo bahari. Akawa mwenye kuipiga, bahari ikagawanyika njia 12. Bahari ikagawanyika njia 12. Wote wanatizama uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya maneno ni Qur'an. Mara nyingi watu wanapotolewa viswa vya Qur'an, mtu anaona ni kama asatirul awwalin, ni paka na panya zimetungwa zikawekwa. La, ni maneno ya Allah. Anatuhadithia umma waliotangulia namna walivyofanywa. Watu wakatizama namna bahari inavyoinuka na kujigawanya njia 12 kwa uwezo wa Allah. Wa idha arada, anapotaka jambo, kun fayakun. Kwa sababu wanazona kuambia amri ya Allah iko baina kafu wa nun, kabla hajafika kun, hajamaliza nun, jambo lile lishakuwa. Bahari ikanyeganyika. Angalia Firauni bila kujitambua, alipofika kwenye bahari anawaambia jeshi lake, mwaona mimi Mola wangu nilivyokuwa na heshima, bahari ameniona ikajiganya. Lakini akili yake ikawa inamwambia, Firauni, hapo ukiingia utoki. Kusoma tarehe ya Firaun, yeye mwenyewe anajiambia, hapa nikiingia
na akawa amesita hataki kwenda, na Musa yuko mbele yuenda zake, na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amefika kumuondosha Firauni kwa sababu alikuwa amezidi. Jibril alayhi salatu wasalam akateremka na farasi wa kike, kwa sababu tunaambiwa Firauni alikuwa amekalia farasi wa kiume na alikuwa amesita kuingia. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Jibril, akateremka na farasi wa kike. Ikifika ule farasi wa kiume, alipomuona farasi wa kike ikawa Firauni hakuwa na namna, nasikia tu farasi ashaondoka. Allah subhanahu wa ta'ala akahakikisha jeshi la Firauni lote liko katikati ya bahari, akawa ni mwenye kuliangamiza. Firauni akaangamizwa, lakini wakati ndio elekea kufa akasema nimeamini Mola wa Musa na Harun. Akaambiwa alana wa qad asaita min qabl, waamini sasa, wewe umenadiwa, wewe umeletewa mitume, wewe umeonyeshwa aya alana. Bali baadhi ya wanazoni wakatuambia Sayyidina Jibril hakumkubali kumaliza neno amantu bi rabbi Musa wa Harun, hakukubali amaliza, akamtia mchanga wa mdomo, na Allah subhanahu wa ta'ala akampa ahadi, wewe ardhi itakukataa na bahari itakukataa, tutakubakisha katika ulimwengu huu iwe ni ibratan liman yakhsha, ni mazingatio kwa wale ambao kwamba wenye kutuogopa sisi. Firauni mpaka sasa yuko, ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, amemweka ila qiyam saa. Huyu bwana alijita Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala akaona huyu sasa hafai tena kuwa katika dunia. Firaun akaangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Musa alayhi salatu wassalam akaokolewa, ambayo kwamba ni siku ya Ashura, tarehe 10 ya mwezi wa Muharram. Siku hii Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipowasili Madina, katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas, qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina faraa al-yahud tasumu Ashura. Mtume alipofika Madina akaona Mayahudi wanafunga siku ya Ashura. Faqala, Mtume akasema ma hadha, nini, mbona mwafunga? Wakamwambia hadha yaumun salih, hadha yaumun naja Allahu Musa wa qauma, hii ni siku njema, ni siku ambayo kwamba Allah aliokoa Musa na watu wake. Basi Mtume akasema fa ana ahaqu bi Musa wa swamahu wa amara bisiyamihi. Mtume akawaambia mimi ndo mwenye haki zaidi kwa Musa, na Mtume akawa ni mwenye kuifunga siku ya Ashura, na akamrisha maswahaba wawe ni wenye kufunga siku ya Ashura, kwa sababu ni siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alionyesha kudra zake. Kwa haraka twajifundisha nini katika kisa cha kuokolewa Musa na kuangamizwa kwa Firaun? Kuna takriban mafunzo manne. Mwanzo tutizame huyu Musa kufaulu kwake ama kuokolewa kwake. Ndugu zanguni, hakuna shida ambayo kwamba ya milele. Siku zote wewe kuwa kwenye shida, hakuna shida ambayo kwamba itakaa milele. Ipo siku shida itamalizika. Banu Israili waliteseka sana, Banu Israili walidhulumiwa sana, lakini ilifika siku Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea njia, wakaondoka katika mazingira ya dhulma. Kwa hivyo elewa kwanza, hakuna shida ya milele, hakuna, ni muda tu. Jambo la pili twajifundisha nini katika suala la Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam? Twajifundisha subra. Subra, Musa alikuwa na subra hali ya juu, na miongoni mwa maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Mtume alipokuwa akiudhiwa sana na Makuraish na watu maswahaba zake wanapigwa, Mtume alikuwa akisema haya maneno, rahimallahu akhi Musa faqad udhiya kathiran fasabara, Mola mrahamu ndugu yangu Musa, aliudhiwa sana na akasubiri. Katika suala la Musa na watu wake atakanwe na subra. Hali yako inayokupata uwe na subra na watoto wako,
uwe na subra na ndugu zako, uwe na subra na familia yako, uwe na subra na mke wako, uwe na subra kazi unayoifanya. Yani jambo lolote ukitaka ufaulu, kuwa na subra. Musa paka awe mtumi ni subra. Alienda akachunga mbuzi miaka 10 kwa Sayyidina Shuaib alayhi salatu wasalam. Musa huyo akapambana na Firauni, alitumia subra kwa sababu maneno ya kejeli na Firauni kutaka kumuua. Musa huyo alipotoka shawaokoa Bani Israili, hawa Bani Israili wakamgeukia, akatengeneza subra. Kwa hivyo suala hili atakana uwe na subra ndani yake. Jambo la tatu katika suala la Sayyidina Musa ni ikhlas katika kila jambo. Kila jambo unalopolifanya kwa ajili ya Allah linafaulu na linakuwa sawa kabisa. Jambo unalopolifanya lillah, usichanganye ria na muonesha mtu fulani ama nafanya naonekana, la, fanya lillah. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina. Wale wachawi walipomwambia Firaun, sisi tumemwamini Mola wetu atusamehe madhambi yetu, wewe tufanye utakavyotaka, walisilimu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la mwisho ni istiqama, msimamo. Tuweni na misimamo katika dini yetu, usibabaishwe na mitihani wowote. Katika hali yoyote uwe kuwa na istiqama. Hayo ndio mambo manne ambayo kwamba tuweza tukachukua mafunzo kwa Sayyidina Musa na watu wake. Tuje upande wa Firauni nipate kumaliza hotuba yangu. Kwa Firauni twajifundisha nini? Firauni twajifundisha nini? Tuelewe hakuna dhalim ambaye kwamba atakaa dhulumu watu milele, na siku atakapofika Allah kumshika, inna rabbaka labil mirsad. Mola wako akikukamata labil mirsad, Mola akikukamata hakuna anaweza akakupokonya kwenye mkono wake. Wallahi, wewe kuwa fedhuli, wewe kuwa na kiburi, wewe dhulumu watu, lakini elewa inna rabbaka labil mirsad. Alipomkamata Firaun hakuna aliyemtetea Firaun. Kwa hivyo tuelewe hii dunia, wewe kuwa utakavyokuwa, kuwa muovu, kuwa wewe hujali maamrisho ya Allah, kuwa utakavyo, lakini kuna siku inna rabbaka labil mirsad, hautoka hivyo milele. Ndio maana suala la taa, suala wewe kuwa chini ya amri ya Allah limejaliwa ni jambo la ikhtiyaria. Hakuna watu wenye kushikiwa vikoto na viboko waende wakaswali. Adhani ikiadhiniwa ukitaka njoo swali, usipotaka kaa. Zaka ikifika ukitaka toa, usipotaka acha. Hija inapofika ukitaka nenda, ukitaka baki. Lakini inna rabbaka labil mirsad, Mola anakumulika na kutizama kama alivyomtizama Firaun al-la'in. Tuelewe kuwa dhalim yoyote hatobaki hivyo, ipo siku Allah subhanahu wa ta'ala atamkamata. Jambo la pili ambalo kwamba afaa tujifundishe kwa Firaun na watu wake ni kuwa Firaun alipendwa na Allah pamoja na maovu yote. Kuna maovu yote Firaun, mwisho akajiita Mungu, lakini Allah alimpenda Firaun. Kwa sababu gani nasema hivi? Firaun siku moja aliingia chooni, kwa sababu katika anasema mimi ni Mungu, mimi siingii chooni. Na ilikuwa ni siri kati ya mawaziri wake, ndio anajua nenda. Na watu wameamini Firauni haendi chooni na Firauni hali. Na Mola alikuwa amempa uwezo wa kwa siku 3 bila hata kutia riziki mdomoni. Siku hiyo watu wakamtaka, kumbe Firauni yuko chooni. Wakawa wanamgongea kweli kweli kumfedhehesha. Firauni alimuomba Allah direct, akamwambia ya Rabbi usinifedheheshe. Firauni akawa ni mwenye kuwekewa. Wengine wanasema tarehe aliingia na sahani, alitoa sahani ya tende ikabadilika mende. Alipoingia watu walipofungwa kile choo akitoka, ambia nyinyi mwasumbua Mungu wenu, mimi naumba wanisumbua, nilikuwa naumba hawa mende. Na mengineyo. Kuna siku aliwahi kutembea uchi wakati akidhani ana nguo, ni Allah anamfedhesha, anamuonesha haya. Kuna siku watu wamekuja wakamwambia Firaun,
mbingu ya upande wa kwetu imepasuka, atataka kurekebisha. Haya, mbingu, yani watu wanaishi tuseme Kibokoni, waje hapa kwa Firaun mwambie mbingu ya Kibokoni imepasuka, yataka na repair. Kumchallenge kwa wewe si Mungu. Allah alimpenda. Wewe muovu, Allah akikupenda kuna vitu atakuletea, hebu jirekebishe. Na usiporekebika mwisho wako kama Firaun, ya kwamba hatoka wa muovu vipi? Mola anakupenda. Wanadamu si baba hii. Wewe Mola anakupenda, wewe amekumba mwenyewe. Yale madhambi anataka kusamehe, anakuita na kuhitaji. Soma hadithi ya Anas bin Malik, ya ibn Adam ma da'awtani wa rajautani illa ghafartu lak. Mwanadamu huku niomba na kunitarajia na ukaniomba mimi nitakusamehe. Jamani, tuelewe hata muovu anapendwa na Allah. Ni yeye tu sasa mwenyewe avukishe mipaka yake, mwisho atakuwa kama Firaun. Kwa hivyo katika mwezi huu nikimaliza, kiso ni kirefu, ni nasaha ambayo kwamba natoa ikifika Tasua na Ashura tufungeni. Suala la Tasua, masahaba walifuata Mtume, sasa tukifunga Ashura, si tutakuwa tumefanana kama Yahudi? Na Mola ametukataza masala ya kufuatana na Mayahudi. Akasema insha Allah ikifika mwakani nitafunga tarehe 9 na Ashura ili nikhtilifiane na Mayahudi. Baadhi wenye kufasiri katika baadhi za riwaya, ikiwa hukuiwahi siku ya 9 ufunge siku ya 10 na 11, ili tu sifunge ile peke yake kufanana na Myahudi. Ndio ikawa Tasua. Mtume hakuifunga Tasua, hakuifunga. Alisema insha Allah mwaka ukinipata mwakani, yani mimi nitafunga Tasua na Ashura. Lakini Mtume Muhammad akawa ni mwenye kufa, bimaana yeye alifunga Ashura. Kwa hivyo hizi ni siku kubwa, ni muhimu watu wajitolee kufunga, kuhimiza nyumbani na kusoma Qur'ani siku hiyo, na kuleta istighfari kwa wingi, na kutoa sadaka kwa sababu ya kukumbuka mtume wetu Musa alayhi salatu wasalam, na kupata baraka na kupata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumomba Mola tupe tawfik na tusamehe dhambi zetu, atustiri aibu zetu, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.